Moja, mbili. Jamani, unachokifanyia. Mbona mmepoza jamani? Kwanza mmesalimiana? Au ndo mmeingia kama mkongozi wale? Salimianeni jamani. Haya. Kama hujaolewa huyu mume wako yupo. Haya. Msiseme mjaambiwa. Kanis, ndo huyo hapo. Haya. Ah, okay, jamani, mimi naitwa Patricia. Hapa. Huyu anakuwa mtu. Majina liko Geoffrey George. Geoffrey George. Mimi hapo. Recruitment agency, maswala ya logistics and transport pamoja na mining appliances. Hello. Naitwa Comfort Chayo. Umemaliza kujitambulisha? Hey everyone, naitwa Christina Korokoti. Basi nini? Natumaini tutakapofika tutaenda salama na tutarudi salama. Jamani, muongee na watu, msalimianeni, pigeni story. You never know who you meet in here. Na huko tunapoenda fursa ziko humu. Ongea. Jitahidi uongee na mtu yote. Msalimie. Unajua sio ngumu kuanzisha conversation. Conversation inaanza tu na salamu, mambo. Poa. Basi ndo hayo tu jamani, watu wangu wa Mungu. Niwatakie safari njema, tufike salama, turudi salama, tukaone watoto, tucheze nao, tule nao, tuwavishe, tuwalishe na tuconnect nao. Amen. Amen. Assalamu alaikum. Salam. Assalamu alaikum. Kama saba. Sababi. Tumsifu Yesu Kristo. Amina le amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shalom. Shalom amina. Au sio? Kacho. Kacho bagawo. Yatu kesho mapema. I'm going to go to the house. Au sio? Anakubali. Mmenuna. Aje hapa na kujisponza kama kawaida. Kaanga sasa hivi. Jablo, mmenuna. Eh? Mmenuna. Sema. Usijali.
Kaka, tumefika bwana, acha kwanza nipumue. Haikuwa rahisi. Ya Mandela unapaita magogo ya Mandela. Bwana nini huko panaitwa? Munuo ni mbali lakini tumefika. Shukuru Mungu tumefika salama. Let's go do the good deeds. Nakubali. Wanaona kwamba ninahisi kufikiwa. Unapoamua kuja huku lazima ujitoe. Ujitoe pesa, ujitoe muda wako na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, natumaini kwamba wote mmefurahi kuwepo hapa na watoto wetu wote hapa. Jumla ya watoto ambao tunawalea ni 45 wana ulemavu. Lakini leo hapa mtaona baadhi ya watoto, wengine hawapo. Kuna watoto wapo Dar es Salaam wanasoma, kuna watoto wapo Morogoro wanasoma, kuna wengine wapo Kilosa sekondari tumeshafikisha kule, kuna mwingine yupo Rugoba. Kwa hiyo wengine hamtuwaona kwa sababu hiki ni kipindi ambacho wameenda shule. Kwa hapa mtaona baadhi ya watoto wenye ulemavu ambao tunawalea. Na watoto hawa baadhi yao hawana wazazi kabisa, wameletwa wakaachwa hapa bila msaada wowote. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kila kukicha tunapata ahueni kupitia watu mbalimbali ambao wana mapenzi mema kuja kusaidia kituo chetu. Sisi tunawategemea nyie. Mungu anawatumia nyie kuweza kuwasaidia hawa watoto wetu. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa nitaomba nifanye utambulisho, maana tena haraka haraka kidogo. Kwanza huyu ndio mke wangu ambaye ndio tunasaidiana katika kulea madresi. Katika kulea watoto hawa tangu mwaka 2000. Tangu mwaka 2015. Yeye ndiye chanzo kikubwa sana cha kituo hiki cha Hopes. Siku moja alipokwenda mashineni kusaga mahindi ya kijitu, watu nasaga mahindi, alikutana na mtoto ambaye alikuwa na ulemavu. Alikuwa na shilingi 1000. Aliposaga akasaga kwa shilingi 600, ikabaki shilingi 400. Ile shilingi 400 akawa amempatia yule mtoto. Alipofika nyumbani akanisimulia ile hadithi kwamba chenji iliyobaki nimefanya nini, nimempa yule mtoto, lakini alitakiwa arudi walau na mchicha nyumbani. Kwa hiyo kwa namna fulani nikafarijika, lakini kwa namna fulani nikasema ulitakiwa uje na chakula wapi? Nyumbani. Lakini baadaye hata mimi, wakati mimi ni mwalimu shule ya msingi, wakati naelekea kazini, baadaye nikakutana na mtoto, nikaja pia nikamsimulia. Akaniuliza huyo mtoto yuko vipi? Nikamsimulia jinsi alivyo. Baadaye akasema mtoto niliyekuambia siku nimempa 400 ndio huyo huyo. Basi kabidi sisi wote wawili twende kumtembelea yule mtoto, kumuona pale nyumbani. Lakini cha kushangaza, yule mtoto alipomuuliza ungependa tukusaidie nini, alisema naombeni mnipeleke shuleni. Yule mtoto alikuwa na miaka kama 6 hiyo. Baada ya hapo yule mtoto kwa kweli ibidi tumchukue tukakaa naye hapo, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ametelekezwa na mamake akiwa na umri wa miezi 9 tu. Kwa alikuwa analelewa na bibi yake. Baada ya hapo yule mtoto tukamchukua, tukawa tunamlea. Tulikuwa hii nyumba ilikuwa haijajengwa, tulikuwa na vyumba viwili pale. Kwa hiyo tukawa tunamlea sisi wenyewe. Baada hapo tukampeleka shule ya msingi. Baadaye halmashauri ya Chalinze kama imesaidia kutoa chochote, basi akawa amepelekwa Amani Center Morogoro. Kule yule mtoto amesoma hadi sasa tunavyoongea, ameanza kidato cha kwanza mwaka huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa taulele. Baada ya hapo tulianza kupokea taarifa mbalimbali za watoto ambao wamefichwa kwenye majumba mbalimbali. Kwa hiyo tulijaribu kwa tunafuatilia, tukawa tunawapata baadhi ya watoto, lakini kituo chetu kikawa kimejulikana. Hatimaye mikoa mbalimbali ikawa inajua kwamba sisi tunalea watoto, maanake watoto walikuwa wanapelekwa kwenye vituo hawapokelewi. Mfano mtoto kama huyu hapa anatokea Kasulu Kigoma, na mama yake alimleta akiwa anahangaika sana, hajua mpeleke wapi. Lakini kuna mtoto huyu hapa Mariamu amekuja na mwaka mmoja nadhani na nusu, amekuja hapa mama yake kamweka hapa. Tangu siku hiyo hajawahi kuonekana tena. Ni kipofu huyu mtoto huyu. Ni kipofu. Lakini kuna watoto wengine. Siku wapi?
Witness. Huyu naye anatokea Manyara, ni mtoto ambaye aliletwa kwa kama kufichwa kwa namna moja, lakini sasa hivi tumepata msaada, anasoma shule ya English medium, yupo Apostle. Kwa hiyo pale darasa la tatu. Na maendeleo yake ni mazuri, anaandika vizuri na ni msusi mmoja mzuri wa vikapu ambavyo mmeona hapo ndani. Vile vikapu mnavyoviona, yeye ndio kiongozi wa kusuka vile vikapu, ni kiongozi wa kutunga shanga, ni kiongozi pia wa kulea. Yaani tukisafiri mimi na mke wangu, wakati mwingine tunamwacha huyu witi anawasaidia. Wakati mwingine tunamwita coordinator. Anatoa taarifa zote. Kwa hiyo in short ni kwamba nitaka niwaambie msaada mkubwa wa kuwalea hawa watoto wanavyozidi kuongezeka ni nyie. Kwa hiyo naombeni msikate tamaa. Mungu amewatumia. Msione kwamba ni mbali, lakini Mungu amefanya nini? Kama nasoma Biblia na ukisoma ile hadithi ya Yona, Mungu alivyomwambia kwamba nenda sehemu fulani, lakini Yona akawa anafanya nini? Akawa anakatakata. Nadhani mnajua kilichompata Yona. Kwa na nyie nilijua tu mlipo niuliza wakati tunaongea kwenye simu. Sijui mmoja alikuwa amefika wapi. Akasema tunakaribia hapa kwenu Bagamoyo na nini. Nikasema bado hapa Msata. Msata tena? Nikasema hii hapana. Lazima hao watafanya nini? Watafika kwa sababu sio wao. Mungu ndiye amefanya nini? Amewateua mmoja baada ya mwingine kwamba nenda kule na chukua hiki kitu wapelekee watoto. Jamani, daftari tunazotumia kwa watoto hawa zinatoka kwenu. Mabegi yanatoka kwenu. Kila kitu kinatoka wapi? Kwenu. Sisi tuna watoto watano hapa. Tusingeweza kumudu familia yote hii hapa. Isingewezekana hata kidogo. Karibuni sana kituo cha kulea watoto wenye ulemavu, Hope's Disability Center. Kipo kijiji cha Miono, wilaya halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Karibuni sana. Poleni kwa umbali. Lakini it's worth it, sindio? Yes, it is. It's worth it kabisa. Mungu awabariki mlipopunguza muda wenu kuja hapa. And tuzidi kuwasaidia watoto au kushirikiana na watoto, maana in the end ndo baraka zilipo. Trust me. Ndo baraka zilipo. Kwa majina naitwa Lisa Chikomboye. Sisi ni team ya watu connect, tukiambatana na tuavishe, tualishe. Ni kikundi ambacho most tunadili na afya ya akili ya watu ya rika tofauti. Yes. Kwa hiyo tumekuja hapa kutembelea kituo chenye tuweze kujua watu wanahitaji msaada gani katika afya ya akili. Kama tumeza sehemu kutuja kukoleka msaada wetu, wakuja kukoleka msaada wetu katika tutajitahidi kuweza kuinvest in that particular area. Na pia tunafurahi kuwaona sana, tunafurahi kujumuika na nyie sana. Tunaomba Mungu kama tuendelee kushikamana, tuendelee kusaidiana. Ndipo mna shida yoyote naweza mkatucheki, tutajitahidi kama tunaweza kuweza kuwa sambamba na nyie. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Helena Emmanuel Mwakasaka, na natokea kwenye community ya Watu Connect. Na leo tuko hapa community mbili, Watu Connect na Tualishe Tuavishe. Tumekuja kuwatembelea ndugu zetu. Napenda watoto kwanza, na pia napenda kusaidia watoto hasa yatima au wale wenye shida. Kwa hiyo ni hivyo sikia hii event, kuna event kama hii, ndio nikaona ina budi kujumuika na watoto ili kujua changamoto wanazopata au nini tunaweza tukafanya ili kufanya maisha yao yawe mepesi. Yeah. Mpaka sasa hivi kwa kweli nimejifunza kwamba
watoto wanajua, yani katika mazingira ya mbali huko ni vizuri ku extend help mona kwa watoto kama hao ambao ni wengi ni walemavu. Wakituona tunakuja kuwatembelea mara kwa mara, wanajisikia wanapata faraja, wanajisikia amani, wanafurahi kushiriki na sisi. Kwa hiyo yani tusikae muda mwingi au bila kuja kuwatembelea watoto kama hawa. Kwa ni vizuri kuwatembelea hata sehemu za mbali kama hivi. Ya, kwa nimejifunza kuja kwa kwamba kwa yani tunawatembelea watoto mara kwa mara pale tunavyoweza. Na kadri ya uwezo wetu na kadri Mungu alivyotubariki wetu na kuja kuwaona watoto. Ni kitu kizuri sana. Wanafurahi, wanaenjoy. Yaani mtoto, unajua ni mtoto kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na sio kwamba wamepanga wao kuwa hivi. Kwao ni vizuri mtoto, yaani mzazi ukipata mtoto wa design hii. Yaani mjali, mlee kama zawadi aliyokupa Mungu. Mbona na usione kama ni mzigo unakuja unamtelekeza sehemu afa anakuja kuokotwa na yaani mlee kama mwanao. Na kama unahitaji msaada, sehemu za msaada zipo. Mbona unaweza kuomba msaada watu wakakusaidia. Lakini kuwatelekeza watoto kama hawa kwa kweli ni dhambi kwa Mungu. Kwa sababu ni zawadi toka kwa Mungu. Watoto ni baraka na ni zawadi toka kwa Mungu. Kwa majina matatu naitwa Rukia Hemedi Ramadhani. Ni moja kati ya washiriki wa kikundi cha Watu Connect. Natokea Dar es Salaam. Nimejifunza upendo. Nimejifunza ya kwamba watu wengi wana vitu vipo ndani yao lakini vinashindwa kuonekana, huenda kwa sababu hawajafikiwa na watu wenye uwezo wa kuwasaidia. So kutembelea sehemu tofauti tofauti kunasaidia kuongeza watu wenye vipaji mbalimbali. Sisi ambao tumeweza kufika hapa, tuendelee kuhamasisha watu wengine waweze kuwafikia watoto hawa, kwa sababu ni watoto ambao wanaonekana wana akili, wana vipaji. Watu wasiishie tu kutembelea vituo ambavyo vipo karibu na mazingira wanayoishi, bali waweze kutoka mbali kidogo na mazingira yao, kwa sababu watu ambao wapo mikoani au mbali na mazingira tuliyopo ni watu ambao wana uhitaji zaidi. Mfano, tukiongelea kitu ambacho tumeweza kukitembelea leo hii, ni kitu ambacho kina watoto wengi. Kwanza ni wenye ulemavu, lakini vile vile wana uhitaji, wanahitaji upendo, wanahitaji faraja, na sisi ndio watu ambao tunapaswa kuwapa faraja. Hivyo ningeshauri watu waweze kutoka mbali kidogo na mazingira wanayoishi ili waweze kuona na kutoa support kwa watoto ambao wana uhitaji kusaidiwa. Kwa majina mimi naitwa Rachel Mkali, ni mkazi wa Kigamboni Kisiwani. Mimi ni mwanafamilia wa Tualishe Tuavishe. Event hii iko very amazing, very charming. Yaani nimefurahi sana kushiriki na kuwa mahali hapa. Juu nimeona washo wamecheka, wamefurahi, pia nasi tumefurahi. Yaani nimesikia tu poa. Usalama mbali distance. Hujakomplain chochote? No, mimi hata sija complain hata kidogo. In fact I was very happy. Hata nilitaka nichondelewe, hata tungefika hadi Tanga. Juu pia nayo mbali na the charity pia imekuwa nini vile ka adventure ka tour. Unajua yani sio rahisi eti umeamka from nowhere unasema wacha leo niende zangu Tanga ama niende zangu Chalinze ama Bagamoyo. No, asa ikitokea this chance kama hii una appreciate tu. Hi, naitwa Hope Raymond. Tuka Tuavishe Tualishe. Hiyo kama mdau wa maendeleo, this is part of helping the community. Kwa hiyo kuacha a positive impact kwenye jamii, provide them with the basic needs za kuwasogeza kwenye siku kadhaa hapo mbele, leaves a very breathtaking feeling in my heart. Kwa hiyo doing this
makes me so happy. Napenda kuacha positive impact kwenye jamii. Mbona niko na leo ndio mweke na Travisha, Travisha plus Water Connect to bring back, give back the community. What I have learned is people go through a lot. Be kind. That's it. You never know what the person is going through. Kwa hiyo, be kind. Always be kind. A helping hand is a helping heart. Tuje tutembelee ndugu zetu in all the centers. Sawa, tusishie kula bata. We can organize charities. We go visit centers all over Tanzania. We can do it pamoja. Tunaweza. Kwa wazazi ambao wanapata bahati ya kuwapata watoto ambao wana ulemavu, tujue tu kwamba Mungu ana kusudi lake kukupatia kiumbe au mtoto kama huyo. Kwa hiyo, na kama tunavyojua mtoto ni baraka, na hatujui kesho ya mtoto itakuwaje, na huenda kupitia mtoto huyo huyo huenda akawa ni kiongozi baadaye, na baadaye ukaja kujutia. Kwa hiyo wazazi ambao wanapata watoto walemavu wasithubutu kuwatelekeza, labda kwa sababu ambazo wengi wa wazazi wanasema, labda kwa maisha duni ambayo wanapitia. Hiyo sio sababu ya kuwatelekeza hawa watoto. Naona. Kwa hiyo Mungu ana makusudi na hawa watoto. Pia ningependa kushauri serikali kuongeza taasisi za kuwasaidia hawa watoto. Foundation zizidi kuwa nyingi ili watoto wapate maisha bora. Maana kila mtoto ambaye nimemwona hapa leo kwenye hii event, kuna mtoto hapa wanamuita Godneta. Huyu mtoto ana uwezo wa kushona vikapu japokuwa ni mlemavu, unaona? Kwa hiyo serikali ikiongeza foundation au taasisi za kuwafundisha hawa watoto, wanaweza wakafika mbali na wakawa watu wakubwa zaidi kupitia vipaji vyao, hata kama ni walemavu. Mtoto ambaye ana matatizo ni mtoto kama mtoto mwingine. Yeah? Sawa, at some point you might feel down, devastated because mtoto yupo hivyo, ila chakukaa chini na kutafakari ni Mungu amekubariki kiasi gani mpaka amekupa mtoto huyo. Na ukikaa chini ukiangalia, inabidi tu ujue kwamba Mungu ana kusudi lako wewe, na kwenye kusudi lako wewe ana kusudi na huyo mtoto wako aliyokupatia. Uwezi jua huyo mtoto ndo labda ndo breakthrough yako, ndo malango yako, atakufungulia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo katika yote, just be grateful, mshukuru Mungu, and all be well. The first time experience, yeah. I should actually say I'm so excited for the next event. So I see you to the in the next event, we go play somewhere. And hopefully I'll be part of the whole incident next time. Kwa hiyo kulikuwa mtongo fulani. Ina self miss yatokea ile kwa. Ngoja kutokea.